Sasa mwanangu mbona tafuna peke yako ntie 20 basi tabia nikachukua. Mtu wapi 20? Ha? Mtu wapi 20? Wewe angalia. Cha jana cha nyenye hicho. Basi hata si starter tu. Mmm. Usikamani kwa simu kafa. Usikamko Bahrain. Mwenyewe. Paka maskani ukabadilisha, si ndio? Ulikuwa kisibani kule barabarani. Umehamia sasa misituni. Wajificha mwenyewe. Kuja kana manyoka huko, si ndio? Yaani wewe wenzako mtaani wao waenda wazimu. Mguka. Hah? Wenzako achizika na mguka. Mshatangazwa paka kwenye habari. Watu wa Mombasa hukomi. Mwezi wa ngapi saizi? Majukumu yako ya kushinda. Hivi mguka utawacha lini lakini mume wangu? Naongea na wewe. Kuwa bubu. Nenda nyumbani. Nifike mbele yako.